Mungu akikupa kusudi, anakupa na neema ya kuweza kutembea katika hilo kusudi. Na ndio maana huwezi ukaiga kusudi la mtu mwingine ukafanikiwa. Utaishia njiani kwa sababu wewe hauna neema hiyo ya kuliweza hilo kusudi. Yaani neema ni uwezo wa pekee ambao Mungu anakupa. Uwezo unaotoka kwa Mungu. Kwa hiyo kama utaiga kusudi la mwingine, hautofika mwisho, utaishia njiani. Ndio maana utakiwa kuiga, unatakiwa kulijua kusudi lako, alafu uanze kutembea katika hilo kusudi lako. Maana yake umepewa vifaa vyote na neema ya hilo kusudi. Vile vile katika ndoa, mtu anapokuwa mke na mume ni Mungu amewaandaa wawe pamoja. Huyu amepewa neema ya kuweza kuishi na huyu, na huyu amepewa neema ya kuweza kuishi na huyu. Ukiingilia mtu ambaye huhusiki hapo, yatakushinda. Kwa mfano wewe umechukua mume wa mtu. Siku ya kwanza tu unalala naye usiku ni anakoroma. Kama generator. Kama generator. Yanakushinda ndugu yangu. Wakati mke wake yuko naye miaka 20. Amezoea, yani kwanza haoni kama kuna ajabu lolote linaloendelea. Kwa sababu anayo hiyo neema ya kuishi naye. Kwa hiyo subiri wa kwako, kwa sababu wa kwako utapewa na neema ya kuishi naye. Usichukue wa mwenzio. Kila mtu ana neema ambayo anapewa na Mungu katika kila jambo. Kwa hiyo jambo la kuzingatia, usichukue mume wa mtu au usichukue mke wa mtu. Subiri Mungu akupe wa kwako, kwa sababu una neema ya kuwa naye huyo na yeye ana neema ya kuwa na wewe. Maisha hayataki kuiga vya watu wala kuchukua vya watu.